Viwango vya ubora barani Afrika vimetoka. Simba Sports Club wameshuka kutoka kwenye nafasi ya 5 mpaka ya 8 wakiwa na jumla ya alama 38. Young Africans wamepanda nafasi moja kutoka kwenye nafasi ya 11 na wameingia kwenye 10 bora vilabu bora barani Afrika mara baada ya hatua ya makundi kutamatika wakiwa na jumla ya alama 35. Katikati yao hapo kuna mtu anaitwa USM Alger ambaye yeye amefanikiwa kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho akiwa na alama 37. Kwa hiyo huyu ndo mtu ambaye kiuhalisia itategemea na jinsi safari yake kwenye hatua ya shirikisho itakavyokuwa, lakini ndo mtu ambaye anaonekana yuko kwenye hatari pengine ya kumshusha zaidi rankings zitakazofuata za CAF zitakapotoka, kulingana na jinsi ambavyo USM Alger ataendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi, basi yeye ndio yuko kwenye nafasi ya kuweza kutikisa nafasi ya Simba Sports Club. Lakini tofauti na hapo, kitu ambacho naweza nikakithibitisha na rankings zinathibitisha ni kwamba Simba Sports Club bado yuko juu kwa upande wa vilabu vya Tanzania kwa ubora wa viwango vya ubora barani Afrika, kwa maana viwango vya ubora vya CAF, licha ya kwamba ukilinganisha na ranking za mwisho zilipotoka, Simba ameshuka kwa nafasi 3, kwa maana ametoka nafasi ya 5 mpaka ya 8, lakini zimepungua pointi 10 kutoka kwake, na zimepungua kutokana na uhalisia wa yeye kutofanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika safari hii. Kumaliza nafasi ya 4 maana yake unakuwa umepata 0.5, ndio pekee ambacho unakuwa umekipata mwisho wa siku. Young Africans wao wamepata alama zao 2 kwa kuweza kushika nafasi ya 3, na wao pia wakishindwa kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo uhalisia unaonekana vipi pengine kuelekea kwenye msimu unaokuja? Uhalisia ni kwamba bado pot 2 itakuwa inaweza kuwahusu Simba Sports Club, kwa maana wao kuwa kwenye pot 2 pengine kulingana na jinsi ambavyo mambo yatakwenda kwa ujumla, hatma ya USM Alger itakavyokuwa, lakini kuna uwezekano mkubwa kwa katika pot 2 mwisho wa siku. Lakini ili kuweza kurudisha tena ule ubora wa top 5 na vitu kama hivyo, ina maana inabidi kuwa kuna mabadiliko makubwa sana kwa upande wa Simba msimu ujao. Robo finali ni must, na ikiwezekana hata nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yaani kama Simba anaitaka tena top 5 yake, inabidi afanye kitu kama hicho, kwa sababu sasa hivi ukijaribu kuwatizama walioko juu, Pyramids katoka kuchukua ubingwa msimu uliopita, kafuzu kwa kishindo safari hii. Unawatazama watu kama kina Zamalek hao na Al Hilal Omdurman ambao wako juu ya Simba hivi sasa, na wote wamefanikiwa kufuzu kutoka kwenye makundi yao. Kwa hiyo wana uwezekano mkubwa kuongeza idadi ya pointi ambazo wanazo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba Simba wako safe kwanza juu ya Young Africans, lakini pia wako safe katika 10 bora. Young Africans wao pia wako kwenye 10 bora, hakuna shaka kuhusu hilo, isipokuwa kwa upande wa Simba specifically inabidi wahakikisha kwamba msimu ujao hichi kilichotokea mara hii hakijirudi. Kwa upande wa Young Africans ni wazi na wao wameimprove kwa kiasi kikubwa sana. Inawezekana watu wakachukua hii hatua ya kuishia kwenye makundi mara 2 mfululizo kama ni udhaifu pekine au kufeli kwa upande wao, lakini actually ni kwamba wamezidi kuimarika, kwa sababu wameingia kwenye 10 bora mara baada ya kuwa kwenye nafasi ya 11 wakati rankings za mwisho zilipotoka. Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kujiimarisha kwa nafasi yake, lakini kwa upande wa Simba specifically hii ni simu ya kuamka. Licha ya kwamba mwisho wa siku imewashusha nafasi 3 peke yake, lakini ni simu ya kuamka kwamba msimu ujao hawawezi tena kujaribu au kuwa kwenye mazingira ya kutengeneza msimu wa ovyo kwenye mashindano ya kimataifa kama ilivyotokea mara hii. Maana kilichotokea mara hii kwa upande wa Simba ni disaster. Kwa hiyo wakiweza tena kufanya kilichotokea mara hii, kitu ambacho naamini hakitotokea, highly unlikely, lakini inaweza kuhatarisha hata ushiriki wa timu kutoka Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu timu za Tanzania zinapata nafasi 4 hivi sasa, lakini kadri pengine kutakapokuwa kuna kukwama kwenye hii hatua hivi sasa, hilo nalo litakuwa shakani mwisho wa siku. Lakini as far as kila kitu kimesimama, ibaki tu kwamba Simba licha ya kwamba amekuwa na msimu ambao haukuwa mzuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini bado kwenye ranking za vilabu bora barani Afrika kwa upande wa timu za Tanzania ameendelea kuwa juu. Young Africans ameshika nafasi ya 3 kwenye kundi lake, amekusanya alama nyingi kuliko Simba, amefunga gap. Amepanda nafasi 1, amefunga gap, zimebaki pointi 3 tu.
Kwa hiyo naye pia akiweza kuwa na deep run kwenye michuano ya kimataifa msimu unaokuja, hakuna shaka yoyote kwamba anaweza ama kulifungia kabisa gap baina yake na Simba au hata kuweza kumpiku kwa mara ya kwanza, lakini hiyo pia itategemea na jinsi ambavyo Simba pia hatima yao itakuwa, ambayo hatuwezi kuijua mpaka tuone mwisho wa siku nini kitatokea. Kwa hiyo Simba nafasi ya 8, Young Africans nafasi ya 10 kwenye vilabu vya ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF.